nitawaongoza ili tuwe na ratiba nzuri. Wachungaji nitawaondoa, wenye kamera nitawaondoa, hawa walioko hapa hii barabara nitawaondoa, msimame kando bande hii, wachungaji, watu wa kamera, ndio mtasonga nyuma kiasi. We are using this. Wenye hii maua iondoe hapa, tumia hapa. The front of the human. Berada to nita mire atiarama rawi makani na ime mehu kahaha mone maito maiteri ya hau. So this area must be clear, alright? Mire sinya family ya derokadi maito mehai. All of you, we value you, we respect you. Thank you, honor, great man. Nego ya nejoe so haa nipire da jere karu ya nipire da jere haa. This should be clear. Koko kinya haa katika koromu please. Manage it. Nejoe, some of you are not strong, but in the name of Jesus, you shall gather courage to hi to say bye. You do two things, you say hi and you say bye. Kore mai koko kai. Na muhimu hapa ni kumwona hi and bye. Hi and bye, you disconnect. Wewe kumwona bye ni kuiganu. Na mimi kwa psychology wanajua. It means a lot. Amefanya kazi yake, amemaliza. Ni familia peke yake. Tunasema mama amefanya kazi, amemaliza. Amewalea nyote. Kwa hivyo una sababu. Daniel una sababu. Yakumwira, thank you mommy for being a good mother. Thank you for bringing me up. Thank you for making me a general. Sister Jeremiah, cousins, aunties. Mwira getomi, miakea mwaikara na maito. Nemeika no. Kumwira mamino, I've been 12. From 1931, yeye si mdogo, amefanya kazi kama shujaa. Wakimaliza tunaomba waongozwe hivyo hivyo tu, wapeleke kwenye viti vyao. Allow them to cry. Usiambie mtu anyamaze. Usimwambie mtu anyamaze. Tunawapa nafasi. Lakini wengine wote nitawapatia in seconds ili tuweze kuokoa muda. Lakini familia mimi nawapatia nafasi. Asante.
watoke nje. Tukimaliza na familia, tunaenda viongozi. Viongozi wafuatwe na wachungaji. Kwa hivyo wachungaji wote walio ndani, viongozi wa serikali, naomba tutoke nje. Ninaomba Deborah warudi nyuma kidogo, hatua moja. You will be the last to be Deborah. Kwa sababu ni nyinyi mtamleta kanisani. Kwa hivyo nyinyi ndio wa mwisho. Unasimama hapo kidogo. You stand by them in the church. Wachungaji walio ndani, viongozi kwa haraka. Kwa haraka. Viongozi, wachungaji, tunachanganya hivyo. Reverend Mwangi, Zakayo na Bishop Ray. Sasa hapo ndio mnasaidia. Mnasaidia kuharakisha, kuharakisha. Kazi yako ni kumwaga mama. Kumwambia kwa heri. Nenda salama, umefanya kazi vilivyo. Na watu tamera mwega. Na watu tamera mwega maito. Washikaji wote. Si anasi akunde shoshi ato mahakume nye. You say bye, mami. Na hiyenya atongolia. Tokero ukiongo. Tuwene na rules. Tafadhali. Na kusiki. Na kusiki ye mtu. Mtu kato nje. Amaye haku wa dani. Kwa sababu ya vitu kani beza. Alright? Kira ya rule, no? Iro. Tafadhali hiyo masakini. Masakini. Roy. Na nimesema kama we ni strong. If you are not strong, go. Felipe. Nyini na rule. Thank you.
Please, because that is how space is. We're not going to take it to the media.